ibada ya swala ukawa utasikia raha mpaka mwanzo kuwe kuna mahaba ambayo kwamba imekufanya wewe ufuate bwana mtume ambaye ulimpenda ukatekeleza amri ya swala ndani ya swala huku uhisi mahaba ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia mtume alitwambia sallu kama raaitumuni, angetwambia tusomee swala ni suratul Fatiha. Kama raaitumuni ataka ibada vile vile imefungamana na macho yako kumwona bwana mtume Muhammad sallallahu, muona uzito wa kuwa taalluq na bwana mtume. Haya si masala kama elimu nyingine, kwa wewe utakwenda library usome ya makwisha, lazima kuingizwa katika kuisoma hii dini yako, kwa kutakuwa na mahaba ambayo kwamba yale mahaba ndio yatakupa utulivu pale unaposimama kuswali. Kutosimama kuwa ni amri, utasimama kuwa ni mahaba ya kupenda yule aliyokuamrisha. Sallu ala alhabib. Na sisi insha Allah Mwenyezi Mungu atupe mahaba sisi wenyewe, tupendane, tushikane, tusikitikiane, tuhurumiane. Tumekuja hapa leo wageni wakubwa, namuona seneta wetu amefika vile vile. Hii ni dalili kwa tuna kiongozi ambaye ampenda bwana mtume. Si mara ya kwanza kumuona katika vikao kama hivi. Baheri ni kumaanisha Mwenyezi Mungu amemuingiza mahaba ya mtume katika kifua chake. Ana kazi nyingi, ana mambo mengi, lakini akawa hatoweza kujizuia isipokuwa ahudhurie vikao kama hivi. Mwenyezi Mungu naye inshallah atampa nguvu, atamhifadhi kama anavyompenda mtume, na Mwenyezi Mungu inshallah na mtume watampenda na watakuwa nao peponi na sote inshallah. Mwenyezi Mungu inshallah atakubalie matali yetu, atengeneze maisha yetu, atengeneze majumba yetu, atengeneze watoto wetu, atengeneze makazi yetu. Mwenyezi Mungu atupe mazuri ya duniani na kesho akhera. Na bila kumsahau ndugu yangu Sidafa, vile vile Mwenyezi Mungu inshallah ampe afya na awazidishie kufuata tarika ya mzee wao waendelee. Hii ndiyo dalili ya kufaulu. Dalili ya kufaulu ni kufuata yale mazuri ambayo kwamba wazazi wako wakiyafanya, na wewe uendeleze inshallah. Mwenyezi Mungu inshallah atupa radhi zao. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazila kwa machache yaliyo mengi kabisa hayo ambayo umetuelezea. Ndugu zangu wa Islam, hii ndio faida ya maulidi, na hususan haya aliyozungumza Alhabib Hussein bin Taha bin Ali al-Haddad yataka zingatiwe kwa muhimu sana, kwa sababu cheche za watu zimewagalimu watu wengi, wale ambao kwamba hawana ufahamu wa hali ya upeo kama jinsi tulimwelezewa. Lakini ukweli kwamba tunataka tuwanoishe tabia hii hawa watoto wetu, ili kwamba waepukane na zile cheche ambazo kwamba zipo, na insha Allah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atajaribu kutuwezesha wana wetu wapate silsila kama namna zinazokwenda na watu wazima. Hatutaki kuchelewa, tusoma dua sasa hivi, halafu tuwahimize hao waandazi wanaoandaa wajiweke tayari, ili kwamba tupate kujitahidi kupata karamu yetu, tuende tukaswali. Basi kila mmoja baada ya hapo inshallah ataangalia kufanya. Na nimkaribisha ndugu yetu Alhabib Sheikh Abdulrahman Al-Sulay. Hii dua ili kwamba ifike kilele cha inshallah. Wacha nichukue nafasi hii ya kumkaribisha ndugu yetu
Muhammad Fakir ambaye ni senator wetu aliyejitahidi na kujizatiti kuja kukaa chini na sisi hapa kwa ajili ya kujumuika pamoja naye kwa sifa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo siseme kwamba atasema mengi, lakini awaamkue tu kwamba na yeye ni mmoja kati yetu. Falyatafadhali bwana senator, angalau hata kama kwa kuwa. Shukran maalim islam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'd. Kwanza ningeomba radhi kwa kufika kuchelewa kwa sababu nilikuwa na hafla nyingine kule mjini mbili ambazo zimenichelewesha kidogo, lakini alhamdulillah nitabahatika kupata dua. Na tawashukuru nyote mliohudhuria maulidi yetu ya Chaani ambao ni maulidi ya miaka mingi, na hii mbali na kwamba tunaja kuihisha na kuadhimisha mazazi ya Mtume, pia ni fursa ya sisi kutuleta pamoja kuja kujuana hali zetu na vile vile pia kuangalia mujtama wetu unakwenda namna gani. Kwa hivyo nashukuru sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii tena, na namshukuru pia kamati ya masilifati na watu wa Chaani kwa kuweza kuandaa hafla hii kila mwaka. Si jambo dogo kila mwaka kutuleta pamoja. Kuna mahali pengine maulidi kama haya yanaweza kufifia na kukata kabisa, lakini leo sisi hapa Chaani tunajivunia kwamba maulidi yako, inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe kila mwaka tuendelee kufanya hivi. Vile vile nachukua fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu wale wazee wetu ambao wametangulia mbele za haki awae mahali pema, na sisi ambao tuko ulimwenguni atuwezeshe kuhudumia ndugu zetu, na vile vile tukifika wakati wetu wa kuondoka ulimwenguni tupate husnul khatimah. Hada assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanta, asanta, na karibu inshallah pamoja inshallah. Vile vile kabla kuna salamu za MC wetu wa hapa Kipevu Dama Inchali, ambaye kwenye mkutano wa kilazima lazima, manake hawezi kuepukika kwake, lakini ametoa salamu kwamba afikishiwe salamu kwamba roho yake tunayo, ni mwili tu hatunao, lakini roho yake tunayo hapa. Kwa hivyo mjue kwamba inshallah Mwenyezi Mungu naye vile vile ambariki roho yake, imefika ni mwili tu haupo, mjue kwamba tunaye pamoja inshallah. Na vile vile nafahamisha kwamba kuna Saidi Mbudi ambaye ana salama atakapozitoa. Basi kabla ya dua inshallah, karibu bwana Saidi Juhudi uweze kueleza yale uliona inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نسمع مقوى نيابة يا إبيويتو مشميوة عمر مويني بايا ناليكوا رسمي حفلة هي يمتومي لاني حفلة ياكي كلا مواكا وصحيح كما دوستي أمان المسلم البسيما إمسيويتو وعشاني yuko kwa mkutano, lakini ametuma ujumbe, wako pamoja na mheshimiwa Omar Mwinyi na maimsezi wote wa Changamwe katika sehemu ya Mwindani Hall, sehemu za Bokone. Nilikuwa afike hapa, lakini bado ile ni mkutano. Amenipa ujumbe aina mbili. Wa kwanza amesema tuwaimize katika kikao hiki cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweze kuleta mbele swala la elimu, na kuja kwa Mtume ni kuifurahia elimu, kwa sababu Mtume ndiye alishukishiwa Iqra. Kwa hivyo amesema swala hili Waislamu tulipige debe sana, na ni elimu zote mbili, khairukum man akhadha hadha wa hadha. Suala la pili amesema
niweleze katika hafla hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam masala ya tarbia, malezi ya watoto wetu. Malezi yameshuka na yanazidi kudorora hasa katika zama zetu hizi. Na pia huyo ambaye tumsherekea alitwambia maana hala walidun waladahu afdala min adabin hasan, kitu bora kabisa mzazi ambacho atampa mtoto wake au atamrithisha ni adabu nzuri. Kwa hivyo huu ni ujumbe ambao nimepewa na mheshimiwa wetu Bwana Omar Mwinyi kwa ufupi, kisha amenipa mkono wake pia katika hafla hii ambao takrima yake nitamkabidhi inshallah kiongozi wetu Maalim Islam baada ya dua inshallah, tukabidhi mkono wa mheshimiwa Omar Mwinyi katika hafla hii. Wa hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ورحمة الله وبركاته. Tuwakumbusha kwamba yale maulidi inayosomwa hapo mtaa wa Bomu ya maulidi ya Sheikh Abdul Halim msikitini, kwa hakika yatakuwa hii Jumatatu ya sikukuu. Kesho kutwa itakuwa kama hapa, yani asubuhi saa 4 mpaka saa 7. Kwa hivyo inshallah tualikike sote, tufikeni pale tumfurahikie Mtume, na ndio taadhima njema kwa Uislamu kuona kwamba kila mmoja anakumbusha.